siku zako ni chache. Sababu tunaambiwa siku za mwizi ni 40. Hizo siku 40 zimeisha. Hii ni wakati ya Wakenya kurudisha mamlaka mahali inafaa na mahali maslahi yako itaangaliwa. Kwa elimu ya mtoto wako, kwa jaa ya Wakenya kuisha, kwa mambo yetu kuboreshwa, lazima tusimame pamoja, tuseme enough is enough. Enough is na tuambie William Ruto na marafiki wake tumetosheka na wao na sasa tunataka waondoke. Mmekubaliana hiyo?